Mwewele kubanga mungo vile mkuto kwa Ugandan lifestyle. Mwewele nyomwe vile da chemukula cha beira cha tendo. Tuba sima kusimi chemukula. Zesa lina sifu nine mutemi mahadi. Tukuwa maulile aguge njili kwa itago kubango manya. Wetu nitu wanga tambula. Rose Constructions. Banwali ku noti msambu mnana mnana. Chiana mnya msambu mwe mchenda mtano. Banwaki na kuya makombi ya kuzimba. Then ate nituwea na Edgar Kifzali. Banunu nga vila ku kamera. Kukue chifana nchino. Mahadi chiliwa mugwanga bana internet ingawe batagwa eranga bulijjo bakole ebintu ebisinga babise jeno kasire gwanga nga balaga nti oli awo mukama amuyise oba asizo gwenkomero amauli agatali matofu wadde nakamunaka eddagala mugwanga musajja ono akyali mulamu newankubadde akyali mu mbeera etasanyusa nnyo oba etawomya nakabulunga wezo kubanga okyogera mu Luganda omukulu ono mulamu temuteo ni mga mati jenu wafea fude jenu wafea fude mulamu wabula okusinzi na kumauli la gesika getugeza kubanga tempo zitufu na kufuano wenyini ku lifestyle gara ganti mkuru yes embera jari musi ya nunje nyo na hajia kuwa puchi hajia kuwa burunji so yembera mkuru kasile kwa nga jari chundu dhavatu wani chito kuhugila social media omuntu ugula smartphone ngolimu ni Mkampala noko sako dato manjifa mwusi Chikusubira kujia information kwa account ya Sima Nobe Joseph oba oba Sima Timba wili kujia kwa mtu mwesi kwa nga mtebi mahadi oba sali nasi of course ne ema waso oba yediga uki so joge nda muna mauli so joge nosa nga uye nga tada ya account ye kulike so njini unaliko yubozi vinji kunda ye una tablet sinji mu Uganda actually ulu problemu yufuma wili wa kubili oba mamu kwa kembozi ndi chikino muta wili unako wanya Anya pakita sigara na chikumi. Then ni taza wala jima kumi ya vili. Nini mkwebo nao... Nao kusinzira kuye ya gamba ntize buchamba wali wa sigara. Ni ya pakita chikumi chinko soo chili ya blu. Nenga chitechisoboka. Chitege ya soo. Baki za jayi tinge bintu. Kaani wa friend society itamanyi wa wina kuja information. Uwa chitege. Uliya photoshopping e chintu. Na chisa kumukutu. So, jino wabafu debanga mchai mulamu. Ni asabu trusted news sources zoino gamba nti ya nade kumukutu kwe guti maybe papa mwenye ngade ile mwitu babo yunga gamba lwa mwise then I can listen niwa kuuza uliye biruda wangu guli ya posting who is good watch take ya so kitu cha lacking wa kitu ya social media tumanyi mugaso gwayo I don't get olusi ze chinda gobo na Uganda baina sente olusi nga ntwa mu Uganda data si wa wedded basa sura OTT Nae still bug sigara bali bize nyo kuita. Uwe na ganda wina sente. No, hati wali wachi. Si sente. Wewe ito chivilanga chichiri pato. Kwa cha ukana kone hili ya bwede ugangu. Kwa wewe. Mbali ku free wifi. Ne hati babayi sasuli ya mutamu zobu misolo. Na hati ya chuchanja ulo. Nomu toko hata sente. Nasa kusimu. Nasa sura otiti. Walwe bintu wili bejia na ifuka pato vyo life. Hati wakana kwa TV sindi wa gaga. Ne utajira wa guwa masigarida. Wote gira wao muna sako msaji umu agaba ne Museveni yakoze yaleta masimu mu Uganda kama msaji msaka kuyawa ne campaign wao bijja mu technology advancement ngabe president ngabe kagumwa yafuga ndicho ngachite ko kujja ka social media yatujja ifuka party over tugwe mulembe wote gira ari kati ne liwe cha lintono temu lukamu nga TV zini za mainstream nga ukukola nga tuzi akola bulungi wote gira so Na ye, tusha lakinga proper use, asushu mdega na teliko mateka. Unless kwa mtuwa nini nga siti ya nyanza, wa suru kukaba. Na ye, sayo mbazungu tumula kukula information in charm. Nga vumamu ntuku sushu mdega ni wata kufuna. Watch tege, yonu mkanda jibana bali huo. Account sinje zili faking, nga zuzi vuku mama kule embezi. Ninga uchikiki kinga mnu uchikivira. Amena geita sika mtuli mtufu avuma. Anga banga na imba wamu kule embezi njini nguwasi watu nkana ye. Ninga tumba iso, mateka kachariga awansi. Mtunenga kwa social media, mbala vangeji tocho kuzanya, yungu kune shigambo media. Kwangu oli agenda masu nukumanga afuna information, yola jabafu nye nchamu, ntufu, sharinga wushari, zitata wana kumanya. Ninga tibali mbaba kula apu zino, na hili na Facebook. Baina mbaya mku advancing technology, nuza wiki wewe de, ya wako zuka baga mbaya vya yugira. Baga teka kama duka kwa Facebook, kutu ndi levi ndu. Kutuazi online store. Uliya jana gule vini, tunu kwa delivery vichebi. Buba tuse kwa hiyo levo. Nyaba tuwa chari mkusari. Tuwa chari kulevo yetuwa information yifundi jino wa food day. Mbadinda kazuka wendi. Nisa ngembozi ngeri everywhere. Uwine jembadi mpita. Ya fuwa wede. Oh, wana mbada musika mwene mbela. Jino wa manyi. Aba tuwa chakujula.
unzeka sina chinda wakumukuchi ifa chini ya vijenga na vijenga na yote teni una teni uzi sasa sina ina gani dijeno ya food ni yenga watu una wanyia kuzeshi lachia bantu baruzi zani yokuwa kwa jeno kasiri guanga lachia bachi kubie mu nyoto bachi wivalinga bachi lindi dobo lindi lis nani kani yako kwenye ni nani mla biyeko mnyo kwenye sababu wa uluala yes moja chete kwa uluala sopo bila ufya zaidi ya zetu la Oba alwala rusi tutamanya. Nika soke ninde unda President Museveni sivyo akumbwa alikushita na jini. Alwala na tamanya. Kugaba kuika ebundu ateza. Uwe shite gila, nika soke ni imba deo. Kani soke kama ika jako wakate kilo, siji kuna kuya genge koko liivu, liruno kate kilo. Ali bedi denisi. Omanyi, wakumate urusi, walu mahadi, na urusi walu wala wano tamanya. Noga maa. Kati akati mbozi wabulitu, boku walu kwa abwe. Na wantu wabulitu walwala. Ni boku walu kwa wakupa kutunuli denyo. Kasono jina wadde atujiga dali so ade so machi maudi ni wone mumbere ni yakovji ntada uli kikanyo ya wadde ade ayibale otekane wa factory wa kisiji mane simo mula idano za wadde omukwa tabia kabwa kisonga ze mitiana embera ni tabuka wadde ya mukayungo omukwa so ku district nga itamu nembwaye ne wasike mamiti wadde wana ku moto ke mabika wadde abera iranga ntuyo wadde wadde bayindira misana mbona wayibale uzaji wa musindi kide kwanga bakola 10 ali ku bintu 11 milala nnyo na ye Tiyali hizi kufaa kwenye wa mwagari, so kila jana. First of all... Ayu wanga yi most of this soldier. Kwa sika yi wa Museveni. Wadate ya singo kutisa singo umufesi ni rumanchi yogina kumugamba. Ni yi beloved. Nuzo woku ya duno msajia wangani, jino katumba wa mala. Ni yali darling wa amani. Ate salimu sali. Salimu sali ya mpozi nga walimi. Ibibi ya wa mwagari wa wa sendi. Sajia kudawa mbuzi mbuzi. Wa mwagari wa wa sendi mbuzi. Upasa ni wese kuliyefyo ni mchi. Yese mtuwa nzo kujia watu katika musu ya. Kato neti muhozi. Binate muli. Ya sende. Ya sende hivyo. Ni love wene ili God given. Ili kukasije kwanga na ijikatumba wa mara. Okay. Okusinzi da wiki ndoza wiki ino yu na. Ni wiki wede. Mboze wade nyo kuchiramo chakola. Abantu bata nso kuloza nti uvuli yao. Msaji unengiri jia kuze kuze. Ya ni ya story. Defa na jiafa. Ya zina story zonele. Baga mchichinamo chichinatu wiki. Ya chia mchiko miyoko wa chichita facing hako internet kuno. Mbili news tabu hidi cheba deo kuba. Because ifo chino wa mwye tebaina njinje hili yao. Chetumanyi isti ya live. So ya echi la mchiko mieo. Chia wandika. So wali woku chia kwa amanyi. Mwenye kini mitu yokufa bidiso mistiri ya sebi tegele keka. Yes. Umuta so kumize bi yokufa yoyama ya liya food. Atenga tichiso. Anyway, si chetu senga mba bibise sa. Yes. Ne that's the fact. Umunde liya food ya so kubuli ya ufa yokubela. Nima gama ati malaika zo kufo berozi rengila. Chikami kujimiza mulamu. Katia maya zina badi. So the only person that takes it forward is the food day. They are the museum we did that. They didn't even fire you. Watch the judge having to be the council. So that abagama to maybe like what was the engine so about Wakanya. They are the Wakanya to come and about the Wakolachi. To watch experience in a combla move up. Watch the gear. So the engine like a jam 67. I'm going to go to the Chiram. Ozu guy, Miaka Jifa. No. So the next Jemeza Kugamba. Tori Miaka Jitafa. Ogumu afuwe kumiafono wabi ni wasa kumiwe chenda. Na hiche ngama tu mtu, just in case on food day. Aitu niza kuda ono gama atiba na chisoose chitia. Aitu na chise chitia. No, ukufa kulinomo. Kuja kuli mtu. However much kati mtu ono dali. Actually, wali watch waita Dennis Akizayate. Waka chisinga bila chaula between 30 and 45 years. Umuta mati ya nyo kufa. Imu kasoku inga beyond 60 years. Kwa kukusembe. Mbwata wa chacha kwa watu wakulu wa gamba. Yene mbozi za yu, asokula kani mziwa fiendake wa genu muzika. Inga muzika wano kupi ni mama wangi. Nisora kuchuo gina, mada wangi. Nena yene yangamu, lama wano, wazika mama wangi. Mnja kuntika wako mama wangi. Nenji fanajuda, nadala banadini watu gama, tuwete kikiri nyu kufanga wa genu kufanga. Ne hati, ate tutiki. Mwajomule mfuko ya miaka wangi kama hati wazika wano. Aliwa. Mfuko ya miaka wangi mjina fiendake. Ataba ino suri ya rifa. Watu wani. Soka tiptuwa mdesa kiza ya reuta nyu kufa. Masango mtu wafudu ya weno wedeo. Niyo mtu wali mu 60s. Haba zisewa obi wanji niwa ogi. Nga chimwanyi nzasi gade kucharu. Uwo chitegea. Kutuna zika wapakonu wa wedanga kumi. Mbwadi na umu susati kasoke doza aliwa. Ya zisa wasukane mu chikumi. Soka tiyo chive lao. Nyinge chikumi na nzika mazi chesaba. Kupati nga finali kabane singo bele nungu. Bade mulekelao kubika abantu abalamu. Chichindu chivinyo. Chivinyo nyonyo wato kakasa fakwa mtu. Ache uwo ulide kumauli. Kwa katinga fe uwo liyao. Kali efectual initiative ni kunonyati chitufu afude nobuza kono nobuza kono nobuza kono paka ufuna information ni tufu. Niko ulabe chindu tiyo mtu afude
bamanyo kola ngaba na mauli na yongera information na yongera information tamaze kakaso bantu fo bachi bamfu na ye wabatuli na mauli le kati na neso stage yo ndewo nyidalo shiki mzata yabona kai fine ata ina page ku Facebook ne page yani ngamanya ka shiki mzata cha trendinga na watu wajikiza wuti mzata yogere ebi actually ne yali ne Dr. Hamza ninga na imwe biyogerwa ko biswaza shiki mzata ni Dr. Hamza yini Be degrading it to watch. I will know a doctor is shake. We are posting a VH Guagua, you gave your whim. Most together, your community are going to work in anti-vinachi. So, to tell your generation in our social media, or the Apollo Centers, maybe Mother Tunenia and Ya Vachi. Now, I will let you know what to take. I just put up the Giacomo Manu book. The social media, they call terms and the graduation. Kujumbuli has to be more Philip. Mosnia, I am bully, because all I was not taking. I got a cobano. Tumanyi bichibi kule kwa mutimbagano mchitegea. So you know tukia bimisinga na hei cha misled information si chigunji akishari jeno kasiri kwa nga lifta jeno kasiri kwa nga chari mlamunyo ni wakwada chari mdua lilo ili achage na masu nukubanga janja wache mwizo nukubanga mmanya nti unaba mwika bali kumauli ni mafu ama tufu gajiwano achari mlamu ili achateme wakofu ibisi kia debi una information ina kwe kumila kumukutugunja kwa ujimanya akubanga fuhuri yao tukuwe vimazo kubanga visu nsuwano kakasibwa tuja kwa mwaga samasamwa na mwaga samasamwa nebi gamba na mbelekele hao sibi hunji na wajia kubika nizo roza nti uvise kasiye kwangu masi na wichija kutuka kwa bakuwele za mabugonga tumanyi na anyway tuja kubanga tempo zitusuka unyao tugenda kubanga tukuwa maudi yao ginyini kasiye kwanga mlamu kwa kumila kumukutu ogwa Ugandan lifestyle.